Ati tunaangalia Ruto anaenda Kitui, nani atamungojea? Ni mkubwa gani atamuongojea? Nataka tuwajibu tukiwa hapa. Bwana asifiwe. Ruto hataki kuongojewa na viongozi. Ruto Kitui ameongojewa na mama wa kaimati wa mjini. Halo. Ruto amekuja Kitui na ameongojewa na mama wa kaimati wa mjini. Na hiyo ndio ile Kenya tunaenda. Ama namna gani? Kwa hivyo yule mtu alikuwa anasema ati Ruto aliongojewa na nani, awache kudharau mama wa kaimati wa mjini. Awache kudharau mama wa mboga wa pale Kiembene.